So Emmanuel, to look left cell, to send the company Uganda over to Zikanya. Jeba leko mahali mti. Ale sio. Ale jeba. Aga machi nasifu. Jeba kwenye nina kato wakanyu midi. Mkorono, yunu msajia kwenye sanzi na adeni tambu. Yada vagula airtime kwa mobile mana akamu. Na yega kwa kwa yesu na mugamba. Ha! Embele no jira mobile mana zonda bazi gala. Na yega wafugula airtime. Na yega kisa kwa mubuza abuza. Kisi ya kusi nikila sani mobile mana wakulachi. Bazi gata. Ngamba, eh. Eme usi uwe tuuse kati. Ya uwe tuuse. Kakati, chatu kedirekti kumchala uo mkuru, Makula, Susan, chala pastor mjimu. Ono, chisizo manjise nyensi, kufumbira mjimu. Tanda fuka fufisho mchala, wansongemu, umateka tepana kula divorce, denga wali. Abadu mchala nubamu chala wa singo kunchi. Ya, yeah, pape kite mwa gala. Yes. Susan ni Makula? Pape kite mwa gana. Abadu mchala kula kupoe kusikosho media. Mamu ambaya direct. Chilo champi niko kunyiga na jao Instagram account ya naajiwa. Depression ye chilese? No. Asha dali gamenti wala ifu jali mumu piana yate she was a presenter before. So ne maybe njata ina nyo profile nende. Gazali ya mtegea. Yesha anjaolo. Mnyo so bango ina wording wa ina audience intono. Mbunanga wakusima chokola. No kina kwa bigger station. No kwa vona vona. Haa mganda. Liba dogo ni zabantu. Sawa kumunja bitundu. Nika di kiasi jogenze munga ne muyenga, rudawa. Mwena wa lodi wali yoko balaba. Balaba presenter za mamanyi musio na kuna kate guaba uweleza. So kwa ne jireza wa jingenza kwa lori ya li presenter. Nika ti mchana wa pastor. Omu kwa singa manyi mguanga. If not current ya singa congregation ni nene mguanga. Watch the gate. Yeah. So kati yao evo gina bia mlaim right. Yone vikole wako. Zei nenge iji ya funamu pasta. Kumutawa no kuliko. Na ya zinganze. Pasta singati titi ya muga anza. Singasi mchiala we. Pasta ya ganzo mchiala. Ya ganzo mchiala. Ya yes. Mvira kunganze. Ye pasta wachiali ya muga anza kachimaji mkozi wela no mchiala iwaka. Zingata uwe mvira kususani. Ni manjibuli. Ah nage sasa sile che muhagazi. Muli blemu gemu yebira uwe mtu yogu enze. Unzuki ya kumchiala. Ya unu kutatafubia liyao gena gamba. Umchali mamu kwati ya mbu enze. Musaji ya mwambule ngoi na mwagama genda gulibu elele. Musaji ya mkwati ya mbwenzi. Yitu na mwaka tini ngadde waka. Numuchara tanuga. Uwochi teki hila. So nti mtuwe imu sumunyi wachi breme danyo kubachara manu. Yitule kaba ami. Kubawa pasu mlama wero mchari waka. Ne ubo mkoe. Atepo wakagaza tuganda mkozi uo. Pabiki kuchida babubi. Iwa debofu na umu musaji wa mulala. Nika dontuwa banga suza ni alisinacha. Then cha social media. Of course yeye kade international level nama imbi ya mamanyi. Nikina jema yake bagadani ngatali ku social media. Fani ya mufuma. Na ulianga bimutami. Ono kapitini wasi nasiba mugamba. Tuko kumula wagizi basi. Mbamufuma ku social media unakululamba. Najia mchisawe ni vata andikira hao. Ya gamba ya kompa ini ngobusungu vya ina wa social media. Nungo kukula unavu na uzikanga hawa wimudi. So social media kwa serebu. Kato kizo jibi ya kukula na jukula ni ingira. Mganda wangobele wa wende. Nitubia ukebubi wae nyuko njini njini. Nisangawa tukua wako meeting wa wansino gamba. Sajia chia yuge dono. Izamu 7 president. Uzebe ni asa. Yo ya soba. Asa kwa posti ni inga bazuku wansini wako meeting wa gamba. Nima tebano bazuku ujevali. So kati. Wabila ku social media. Uzebe wei nanti zo comment so zifuna direct. Tebili nga bia radio. Ntoweza abantu. No sembe jamu. Makoka mama takubia simu. Tia gina kui sabubi inga tukutema simu. Wano ofuna direct response. One on one yewe social media. Wamoshitegea. Soka ti. Wambalaga direct. Kati suza niyeta suwa kumikiza yombela. Publici ya perception ije ina kubintu yibela mbiobo fumbo. Kwa mula wangi ya bomusajja. Ningo msajja ya muku wana. Mumbela mbunu wetu ni kati. Mchala suza ni makuro kutuwa kumbela. Yo kubanga kufudene ku social media. Olo kusungu. Obusu seka. Olo mkoro kota. Iya ndiko ziji. Itsoka gasose kuda mabega yafumbiwa atya bujingo autegedda wonna ambula batya mbera chimwali kati sawe no ngamvude yeyo nesigenda yo nyo currently ngandi ku bufumbo bone pastor bujingo ngabwe ndi okka zendoza chakola ate kitsinga obulungi okuva ku mkutu okuva ku social media atenga presenter anaulugenda na bantu be acha presenting yes good program at the junction. Just try to have more muzamuko or a tumbo. We must stay cognate. Kakati can cover the chino. Jibu Ferejibu Genda, you know. Comchalang, we have a little fumble over Teddy.
nadala nga muri mu celebrity life mwami celebu simama mchala celebu ebiserebe singa weso nye public kastawe wayo no gamba to be sane public oh mie ofumbuka kugani oba wole meredwa eche ne oba gwema no kastosa no gamba kakati ya number 1 ku YouTube mulabe nga commenting echitaliyo andabe abe made fafagana bade bamboka wano wakole mie aba corona abone wayo wali ku Facebook kijeje oyo ye nzo muti nakwatagane corona nageza commenting echitisitu nabuza bade wali nsonga abobomba den tukana abo agnesonga nako natwalaganya paka yetonda nechengeza ko kulaga nti ebisebe singa ezenkana kana bisikite zikola ki tezaka so nti public obulanga mutufu kulemeddeke kuyuya bawe muko break aba bana abantu tebakwe mazamu yekenza sibabi yema binebi bintu byensi uko inacho yagala soka weso nywe chimu okay nzwe mbanja gala send inabye nerekereza ngamba njakwe bakachitono njakuumula chitono nonyechi nenga twali ataga kwe bakamunsi twataga kuumula nolo kuba ina target nebyo kuba no yeso nywe kati ne Susan wabanga asaze unagamba ntingutufu wemanga njagala kujingo wange pastor. Ngabana abantu bageza ko kubanga bakola ki? Bamunemesa. Bali mu kubo lyange. Kambe so nywe muko. Oza chikena muto la koje. Tobali. Bade bamuwaje. Tobali. Just mukwano gwe kubaga tanti. Atina bamuwagira bamwagala bamuwagira. Okwanti gawe gamit. Oita so gamat kasindi ke request wa gundi. Obaka mbere mukwano gwa gundi kata kwagala. Tegeza kwagala ke kibyo be kiki? Ve kirungi. So nti bana abantu Neo na atelele mbela na etelele no damu no baga katinko mieo. Biba joo kuda bakulichi. Bakumewo, bakugobelele. Of course, ne show iwa jidaba. Eyo, jidabi huo. Nse mkuburi ya katibinobi unabia tuwa kila wano. Aba ntubo weba tiwo. So nti asaza huo kubesu. Akufuma kwa akulaba. Aha, uwenjo kila wentu intikati. Wabanga cha asaza huo chichitu fuye. Nse ndaba chichitu. Sigenze mkumbo ya ufuna. Chetendo mkarantinga. Tagenda kwa garibwa. Ruyo mchala, mchala mkulu uli ya bambaka. Because ya kula sende ni bawe mwavu. Awoka wafunia simpas. Wabaya ine mpise mbiku pasta, yoteli ajiteka bima. Na ya zimba pasta. Bawa ndisi mama inti ya zimba pasta. Echo chima loku mwaga za paka walifa. Wadeze yungunake wena mviramu. Hatu tuweza kuda na wala iwa bao. Ate mbe yungu mteka kutaka. Chaa. Kasa namula mga nana vanda mbuli ya bambu mba. Ate wala nende mbili ya bachaba gende kuchaji. Mwenyaka nchi mchili bii. Mwenyaka nchi mchili bii. Aho nchi mchili bii. Kati umusuri ya darabano wanawira uba tiyango umusuri. Susan. Susan ni makula. Nzi. Ngawa ngami ya tisigenze mbidi. Madi ya ugedeko. Esa wenu wabanga. Afude ku social media. Afude ku social media. Mwagira 100%. Asuka nyoze vya hako. And eshi mchia kwa ku social media. Si programu ya akula. Pressure. Pressure yo ufungu. Ati. Chemugama cha afumbibu. Afumbe mbele ye. Agolulengu ya zabawe. Aveku ya social media. Aveku social media. Abantu wata gule mutwe. Abantu panyiza. Abantu bako ya. Nyo wata ima wakula story inga. Inga ipulizi inga kenzo kubia lema. Sewo. Abantu wakala kumanya. Lema ina wa. Lema ina wa gaya adibe. Na wakua. Abantu wakala kumanya. Social media zondaba. Is commenting. Uli wakula post ya fanetia. So. No. Na ye. Akite ndage mbya ko nganda ngoba ene ya corona yoyo uposinda bintu byo oli mko update nga gwanga kubigenda mchi kumazi kumazi bale tusigaza chino mongere musabe ngai waliwo oli yako gamba kuzera itulia tano mukaga ngai waliwo waliwo oli yako gamba twa galachi mba tulage kwa tulaga kaunga ninga ah owa kaunga sina waliwo zoli kungamba tulaga bachi abaradde oh na bani badenga mba kwata 1 on 1 nga nyimka boxing kuchimaya tukati ya wote that's why you know that's why you know MP za old school permit wagenda jisobola oka tuni ya tamende ku Facebook huko nga wakaba permit bona mchifana nchi ya so iwomero abantu cha mbizi nga speaker naye mchifana nchi ya mbizi abaka bona nga kute sente kwa timba we aweleza ku mbizi ze chikamisho utamaguzi cha mulumye nena tamanya anti president ne gwavu babayi mukoze for 35 years tajala kuna chogera ku media ni wachi mpisa bubi. Wale tamaguze president baya munonyeza. Mushitegeera. Soka de ngulombe ko tuli mugunu. Kwita abantu bagumikiza nyo kwango savinga abantu mu media. Ada abantu basungu bagune baba ise. Cha mulumye lutamaguze nga kana kaba. No pite busy. Zewa zema ne manyo kwa watu gobele.